Hello. Mambo. Ya ndugu yangu, imebidi tukuwekee tukutengenezee kiti ya chuma hapa kanisani. Kwa sababu tumegundua bwana, viti zote za hapa kanisani hizi za bao umetoboa toboa na kunyaba. Ukiketia kiti ya bao unanyaba, inatoboka. Sasa tumekutengenezea yako ya chuma. Unajua ya chuma ukinyaba ina bounce. Sasa ama inaria ile ding. By the way, hiyo ni talent. Emu Ukraine, emu ngoja nitaangalia venye utaenda Ukraine wewe ndo wasaidie. Hiyo mnyaba yako inaweza tengeneza bomu. Bwana. Moto. Exactly.